kupunguza athari ya bei ya mafuta isiweze kuwa juu zaidi. Juu ya hao, Mheshimiwa Spika, tuliona siku ya juzi waziri wetu wa fedha akifanya kupitia gazette notice kupunguza ile VAT ushuru ambao ulikuwa kwa mafuta kutoka kwa 16% hadi 13%. Na ni vizuri tueleza Mheshimiwa Spika, hii ni kwa sababu tumewezesha kupitia kanuni zetu za bunge kumpa mamlaka waziri kupunguza VAT but kwa kiwango tu cha 25%, na kwa hivyo waziri hangeweza kupunguza VAT kwa asilimia nyingine zaidi kuliko hivyo bila idhini ya bunge. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, sasa tuko hapa siku ya leo kupitisha huu mswada ili VAT sasa iweze kupunguzwa kutoka 13% hadi 8%, Mheshimiwa Spika, ili tuone kwamba bei ya mafuta ya petroli iweze kupungua kupitia shilingi 9 na senti 37 na diesel iweze kupungua kwa shilingi 10 na senti 21, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni vizuri kueleza Wakenya kwamba sababu ya sisi kuchaguliwa ni kukuja kufanya sheria ama kuunda sheria katika nyumba hii. Na hivyo mojawapo ambayo tumefanya vile rais ameamrisha na vile baraza la mawaziri wanaamrisha, ndio maana hii sheria imeweza kuchapishwa leo, na leo hii tutaweza kupitisha kutoka first reading hadi third reading ili bei ya mafuta kuanzia leo hiyo VAT iweze kupungua kutoka 16% hadi 8%, Mheshimiwa Spika. Na ni vizuri kueleza pia ya kwamba sisi kama viongozi tunajua, ama kama coalition ambao ilichaguliwa na raia, tunajua jinsi ya kukua na solution ama suluhu ya mashida ya nchi yetu ya Kenya. Hatuhitaji kusomewa na wengine ama kuelezwa ama kusukumua vile ambavyo tunaweza kufanya. Na hii ni mojawapo ya shinikizo hili la kwamba bunge leo itasimama na itaweza kupunguza VAT kutoka 16% hadi 8%, ili hiyo athari ambayo ingekuwa kwa bei ya mafuta isiwe inaangamiza Mkenya, Mheshimiwa Spika. So kwa hayo mengi ningetaka kuunga sana hoja hii na kuomba wabunge wote ambao kwa siku ya leo waweze kuunga hoja hii, tuweze kupunguza ushuru wa mafuta ili tuweze kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya wetu. Na niwakumbushe pia, unajua kuna wengine, Mheshimiwa Spika, wakati maongeo kama hii ambao tunaongea kuhusu kupunguza gharama ya bei ya mafuta hawakuji katika bunge, Mheshimiwa Spika. Lakini utawapata kule katika mazishi, utawapata kule katika rallies wakitusomea jinsi ambavyo tunafaa kufanya. Na wao wamechaguliwa, wanalipwa mshahara na raia kuja kutengeneza sheria katika bunge letu, Mheshimiwa Spika. Lakini ikifika hiyo hawamo. Lakini kule nje ndio wanatupigia kelele zaidi na kule kwa maredio na kwa TV wakisema jinsi ambavyo tunafaa kufanya, lakini wao hawajibiki katika kuja katika bunge kama hii kupitisha mswada siku ya leo, mswada wa kupunguza ushuru wa mafuta, Mheshimiwa Spika. Na ningetaka pia wale wengine ambao wanatuangalia hapo awali, Wakenya wamechapisha majina ya bunge kulingana na zile kura wamepiga. Wakati tulikuwa tunaongeza VAT hii kutoka 8 to 16%, majina hayo yalichapishwa. Pia leo, Mheshimiwa Spika, ni vizuri majina yachapishwe ya wabunge ambao wataajibika siku ya leo kupiga kura kuhakikisha kwamba tumepunguza gharama ya maisha, tumepunguza gharama ya mafuta, tumepunguza ushuru wa mafuta kutoka 16% hadi 8%, Mheshimiwa Spika. Na kwa hayo mengi ningetaka kusecond. Thank you, Mheshimiwa Spika. Those on their feet, take your seats. Members on their feet, take your seats. Honorable members, I now propose the question at order number 15, which is the Value-Added Tax Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2026, be now read a second time. Makali Mulu. Since we agreed on limited time, how many minutes do we give to each member? 3 minutes? Okay. 3 minutes, Makali. Yeah, thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I do stand to support this bill, the bill for reducing VAT from 16% to 8%, Honorable Speaker. Honorable Speaker, what this House has done today is very important.
You know, yesterday, Honorable Speaker, when we had the reduction from 13 to 8, making the total reduction to be 50%.